Tukio hili kwani waziri ndio huyo, ana flag greda ya kazi. Waziri karibu, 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 karibu waziri, karibu sana kazi kaendelea. Waziri karibu. In that, waziri, I want to assure you, we have challenges of money, but a lot of actions has been taken by His Excellency. Kina mkukua kena dena wadha uti. Nani? Totaling around 2.5 billion, another 13.5 billion is ongoing. So this is the network that we are covering in. Of today, Waziri, is this one. If you look at it on the overall picture of Nyandarua County, but this is now what we are covering, which we have invited you to come and see what we are doing. I just request the resident engineer. There's a total of 9 rings. Currently, we are together here. Anashughulikia watu yake, mambo ya maendeleo. Si umesikia vile amewaambia kiongozi juzi hapa? Sasa ninasikia mnajua wale waliiba ng'ombe ya chifu wangu. Mimi nataka nitoe amri kwa maafisa wa usalama hapa. Mimi nataka kusikia hao watu wako baroni hii weekend, walale kwa seli na tuwapeleke kotini, kwa sababu lazima tuheshimu mali na tuheshimu jasho. Hiyo ndio Mungu ametuwekea, lazima uheshimu jasho ya mtu. Ya mwisho ni mambo ya barabara, na kwa sababu mwenzangu hapo hapa waziri wa barabara, nitampatia nafasi atufungie, atuambie ile mipango ako nayo. Na hata kama said, waziri, this is a blow up of the road that you have come today to witness how we are. Kama tunasikizana. Kwa hivyo kuna magari tunangojea, tume priority ya kwanza ni Kinangop, kwa sababu ya heshima, kwa sababu ya heshima ya mheshimiwa.